wazazi wapenzi. Jambo wanafunzi wapenzi. Karibu kwenye kipindi cha mafunzo kusoma na kuandika kuhusu maisha. Kusoma na kuandika kuhusu maisha ni kipindi kinacholetwa kwenu na Wizara wa Elimu la Msingi, Sekondari na Ufundi ukishirikiana na mradi Acceler 1 chini ya usaidizi wa mashirika USAID na UKID. Wazazi wapenzi, musaidie watoto wenu wasikose kipindi hiki. Muwasaidie wasijivuruge wakati wanajifunza tokea radio. Wanafunzi wapenzi, ni wakati wa kipindi chetu kusoma na kuandika kuhusu maisha. Somo la kenda. Kipindi kusoma na kuandika. Darasa la kwanza na la pili la msingi. Mama mwalimu, tutajifunza nini leo? Leo tutafuata na tutasoma usomi unamo sauti tulisoma juma hii. Wanafunzi wapenzi, niko na waza kazi yangu ya kufundisha. Sasa nina haja ya kuenda kukazi. Naongopa pia juu ya jirani wetu aliyepata ugonjwa wa corona. Marafiki, mukumbuke shauri ya mzee rafiki. Ukiwa na wasiwasi, inafaa kuimba na furaha. Tusimame, tuimbe wimbo alama za corona. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Toto mpenzi, ukisikia homa, makamasi kuhozi, kutapika kuwara na mchoko wa sana. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ewe mtu mkubwa, ukisikia kohozi, kikohozi kauka, ugumu kukohoa, kutetemeka na maumivu ya mwili. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ewe mtu mkubwa, ukisikia maumivu, maumivu ya koo, maumivu ya kichwa, upotevu wa onjo, maumivu ya tumbo. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Marafiki, tuimbe tena. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Toto mpenzi, ukisikia homa, makamasi kuhozi, kutapika kuwara na mchoko wa sana. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ewe mtu mkubwa, ukisikia kohozi, kikohozi kauka, ugumu kukohoa, kutetemeka na maumivu ya mwili. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ewe mtu mkubwa, ukisikia maumivu, maumivu ya koo, maumivu ya kichwa, upotevu wa onjo, maumivu ya tumbo. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Marafiki, sasa tuimbe wimbo wa alfabeti. Wajua alfabeti, sawa sawa. Wajua alfabeti, sawa sawa.
Najua alfabeti kweli A, B, C, D, E, F. Najua alfabeti kweli G, E, I, J, K, L. Najua alfabeti kweli M, N, O, P, R, S. Najua alfabeti kweli T, U, V. Weyeze, wajua alfabeti sawa sawa, wajua alfabeti sawa sawa. Marafiki, tuimbe tena. Wajua alfabeti sawa sawa, wajua alfabeti sawa sawa. Najua alfabeti kweli A, B, C, D, E, F. Najua alfabeti kweli G, E, I, J, K, L. Najua alfabeti kweli M, N, O, P, R, S. Najua alfabeti kweli T, U, V. Weyeze, wajua alfabeti sawa sawa, wajua alfabeti sawa sawa. Marafiki, tuimbe tena. Wajua alfabeti sawa sawa, wajua alfabeti sawa sawa. Najua alfabeti kweli A, B, C, D, E, F. Najua alfabeti kweli G, E, I, J, K, L. Najua alfabeti kweli M, N, O, P, R, S. Najua alfabeti kweli T, U, V. Weyeze, wajua alfabeti sawa sawa, wajua alfabeti sawa sawa. Aksanti watoto, kweli mumenituliza ro. Mukae. Wanafunzi, leo Abedi atasoma usomi anaopenda. Ndio, napenda kusoma. Wazazi wapenzi, watoto waandike hadithi hii. Kama mtoto wako hana kitabu na hajue kuandika vizuri, unaweza kumuandikia kwenye kartasi hadithi hii. Wakati Abedi anasoma, utamuomba asome kisha kipindi hiki. Kama hakuna namna, wanafunzi wapenzi, fateni usomi vizuri. Mimi nitatayarisha buku na kalamu. Wanafunzi wapenzi, kila mmoja achukue buku au kitabu na kalamu, aandike usomi wa Abedi. Ua. Beba ile ua. Ua la mama. Alua beba maua. Abedi, ninapenda hadithi hii sana. Tafadhali utusomee tena. Ua. Beba ile ua. Ua la mama. Alua beba maua. Abedi, ninapenda hadithi hii sana. Tafadhali utusomee tena. Ua. Beba ile ua. Ua la mama. Alua beba maua. Abedi amesoma vizuri sana bila kosa. Sasa wanafunzi, mutajibu kwa maulizo ya usomi huu. Wanafunzi wapenzi,
mufuate ulizo vizuri, mutajibu. Usomi Abedi amesoma, ilizungumzia kuhusu nini? Usomi ulizungumzia kuhusu ua. Ilikuwa ua la nani? Ilikuwa ua la mama. Nani alibeba maua? Ndiyo, ni Alua alibeba maua. Aksanti wanafunzi, munajua kujibu. Tupige mikono. Tunajua kujibu, tunajua kujibu. Wanafunzi wapenzi, hadithi gani tulisikia juma hii? Juma hii tulifuata hadithi makao yetu. Na tulisoma usomi ua. Kufuatana na hadithi makao yetu, nyumba ya aina gani tulisikia? Tulisikia nyumba ya aina ya gorofa, banda na musongi. Safi, sasa wewe, kando kando ya nyumba yenu ya jamaa, kuna nyumba ya aina gani? Kando kando ya nyumba yetu, kuna nyumba ya mbao. Wanafunzi wapenzi, Safi anasema kama kando kando ya nyumba yao, kuna nyumba ya mbao. Wanafunzi, sasa kila mmoja azungumzie kuhusu nyumba yao. Utaanza msemwa wako hivi. Kando kando ya nyumba yetu kuna, kisha unataja aina ya nyumba. Mimi, kando kando ya nyumba yetu, kuna nyumba ya udongo. Wanafunzi, umejibu vizuri sana. Aksanti. Abedi, tufanye mchezo aina ya neno.
Tutataja alama za corona. Wanafunzi wapenzi, simameni mufanye mchezo aina ya neno. Kila mmoja atataja jina ya alama za corona. Fateni kwanza gisi Abedi na Safi wanacheza. Aina. Aina ya neno. Utaje alama ya corona. Homa. Mafua. Kwanguka. Wanafunzi wapenzi, nani anakosa mumchezo huu? Ni Safi anakosa. Kuanguka si alama ya corona. Sasa wanafunzi wapenzi, mcheze pamoja na Safi na Abedi. Kama kuna mtu pembeni yako, umuite mcheze pamoja. Mujitayarishe kwanza. Marafiki, tucheze sasa. Aina. Aina ya neno. Utaje alama ya corona. Wanafunzi wapenzi, nani alikosa? Marafiki, tucheze tena. Aina. Aina ya neno. Utaje alama ya corona. Wanafunzi wapenzi, nani alikosa? Aksanti marafiki, tumecheza vizuri. Sasa wanafunzi wapenzi, mutachapa. Wenye kujua kuandika, wataandika kuhusu aina za nyumba zinazopatikana kando kando ya nyumba yao. Wanafunzi, kila mmoja atayarishe kalamu na kartasi. Mwenye hana atachapa au kuandika kwenye udongo. Wanafunzi wapenzi, kila mmoja awaze kenye atachapa. Kuanza kuchapa, kila mmoja
aseme kwanza kenye anataka kuchapa. Mimi nitachapa nyumba za majirani wetu. Sasa wanafunzi, kila mmoja achape au aandike kile alisema ndani ya buku yake. Wanafunzi wapenzi, ninawapa sekondi 30. Kisha kipindi hiki utaonyesha mtu moja wa jamaa yako jinsi umechapa au umeandika. Aksanti wanafunzi. Mumechapa na mumeandika vizuri. Sasa tufanye mchezo wa kitendawili na sauti tuliojifunza katika juma. Oh, ndio. Ndio, napenda vitendawili. Mchezo huu unaelimisha sana. Sikilizeni mama mwalimu anapana kanuni za mchezo wetu. Wanafunzi wapenzi, nitatega vitendawili kwa kupata maneno yanayo sauti Mwisho wa kila kitendawili nitauliza, mimi ni nani? Kisha munajibu kitendawili mukipana neno ile. Sikilizeni vizuri. Kitendawili. Tega. Mimi mzazi wa watoto. Jina langu linaanza na sauti Mimi ni nani? Wewe ni mama. Sasa wanafunzi wapenzi, mujibu kwa vitendawili. Sikilizeni vizuri. Kitendawili. Tega. Sisi tunaishi katika kinywa. Tunasaidia kwa kutafuna chakula. Jina letu linaanza na sauti Sisi ni nani? Nyinyi ni meno. Sikilizeni vizuri. Kitendawili. Tega. Mimi nasaidia kwa kunywa na kusukua mavazi. Jina langu linaanza na sauti Mimi ni nani? Wewe ni maji. Mumecheza vizuri. Tupige mikono. Tunajua kucheza. Tunajua kucheza. Wanafunzi, kipindi gani mulipenda zaidi
ndani ya somo ya leo. Nilipenda mchezo wa vitendawili na maneno yanao sauti Mimi nilipenda usomi uwa. Nilipenda pia kuchapa nyumba. Juma hii mulisoma makao yetu. Mulisikia hadisi. Mulisoma pia usomi na mulijibu kumaulizo. Mulisikia sauti na muliandika herufi me. Wanafunzi wapenzi, kisha kipindi hiki mchape nyumba ya kando kando ya nyumba yenu. Yule anajua kuandika aandike chini ya chapo lake yoyote anachapa. Aksanti wazazi, aksanti wanafunzi. Wazazi wapenzi, kusoma na kuandika ndiyo msingi wa masomo ya watoto wetu. Tunawashukuru kwa juhudi yenu ya kusaidia watoto kujifunza wakati huu mgumu. Baada ya watoto kufuata kipindi hiki, muwaulize, wawaambie na wawaandikie usomi ambao wamejifunza na wawaambie juu ya maandishi waliosoma. Ukiwa na ulizo kuhusu kipindi hiki, piga simu kunako namba ifuatayo: 0 8 2 0 8 0 0 0 9 5 0 8 2 0 8 0 0 0 9 5. Munatoka kufuata kusoma na kuandika kuhusu maisha. Kipindi kinacholetwa kwenu na Wizara wa Elimu la Msingi, Sekondari na ufundi ukishirikiana na mradi Accelerate chini ya uzamini wa mashirika USAID na UKID. Aksanti kwa usikilivu wenu mwema. Aksanti, kwa heri kwa wote.